noche, Didmas Barraza. Aquí en el seno. Padua que se ziarambe. UDA. Mimi naitwa Didmas Barraza, mbunge wa Kimeini kutoka mkoa wa zamani wa Magharibi. Sasa mimi leo niko Heria, nataka kuambia hili. Wakati fisi nataka kuwa watoto yake, inaanza kuwasingizia kuwa wananuka kama mbuzi. Kuna wakora Kenya hii walijifanya fisi, wakafanya mkutano, wakaanza kusema William Ruto wananuka kama kondoo. Walikuwa na nia ya kumkula, ya kumtafuna tafuna, lakini walishindwa. Na wale watu ambao walikuwa wanafanya kikao ya kusema William Ruto na majina mengine yote, kwa kumuita majina mengine yote, majina ambayo hata hauwezi kuita shetani, akuwemo mjumbe wa zamani wenu ambaye anaondoka anaitwa Mishra. Lakini walishindwa, hawakushindwa. Walishindwa, hawakushindwa. Kwa sababu Kenya hii, mamilioni ya Kenya ambao wameumia, ambao wanalala bila chakula, wanatembea bila nguo, wanatembea bila viatu, hao ndio wamesukuma William Ruto akuwa rais wa nchi ya Kenya, akarabati uchumi, siasa ikuwe mzuri, biashara ing'oke kuwe sawasawa, ndio Kenya iende mbele. Na saa William ako kwa mtu anajua matunda, akina Mishra hawa wanavuta William Rogi. Wewe ukivuta Rogi, utaangalia Rogi ama utajua matunda? Matunda. Tutaangalia Rogi. Kwa hivyo Mishra mambo yake yamekwisha, kama wewe unaenda nyumbani wenda kwa Ati nyeje so madri chumtuma, ati nyeje so